Buda, uyo manzi unaficha ficha. Mbona usimweke status? Uyo manzi. Mbona usimweke status? Unamficha ficha. Hata wallpaper yuko, hata ujai muongelea. Tunajua ni kienyeji. Usiogope. Usiogope bro. Usiogope kutoa. Usiogope man. Post weka eh. Wako. Eh, hata si tunadate vienyeji. Na tunaweka. Hmm? Hata kaa ni muuzi aje. Weka yeye. Yeah. Weka yeye. Kwani unataka sasa unakula kwa private na alafu tukufundishe. Unakula na utaki kutuonyesha vitu unakulaga. Mbona usi appreciate man. Yeah. Uyo ni dada ya mtu unafichaficha hivyo na anakuita the love of my life. Uyo ni mtoto wa watu huyo. Weka yeye status buda. Yeah. Usimnyime. Na unajieka kila siku na unaweka mandumo wengine. Mbogi, mbogi, rende, nini? Na memes, unaweka memes za nini? Kwa ama wewe ni gay? Are you gay? Weka yeye status. Usimnyime. Tunataka kumuona, tunataka ku appreciate, tunataka ku comment. Mweke. Sawa. We want to comment.